do this for the culture. Culture, get the culture, get the culture. Okay. Get the culture, get the culture. Yeah. Sibongi, si cheki, si lali, si sleki. Hii drama ni real kwenye gero. Mamada vibeti, mabuda, si semi, si vada, ni Steve kwenye gero. She on up, she take back, been roughed up for being nice. You bet, she from the ghetto. Love and love is the praise. Good time with a pretty face. Got me with a drop jump. Domtana represent, Domtana. In your true love. What? Eh? Zippy. We do this for the culture. Culture. Get the culture. Get the culture. Juzi tu nimeangukia trofena. Ni sasa nataka kuniacha tisina simu. Hii maisha aki. Hey. Na vene katoto ni karembo tu. Hey. Aki ya mu. Itapiti ni metapita simu. Hey. Hii maisha. Hey. Wewe. Situ niente wapi. Situ nitapati. Haa tu mwangocha sana ni mwangoche asi waumu. Waliniacha hapa na angaika. Hey. Wacha tu. Hai. Hata niacha nasikia kubia. Hey. Lifestyle kwa hood, yangu ni suicidal. Na rona amb groups, ambush kaya rhinos. Kitu itafanya, unita wild beast lion. Mati yangu kikuguza, utajuna mess up na fight. Watcheni, watcheni. Hey, mabaya na mabaya. Take it, take it. Watcheni, watcheni. Watcheni, take it, take it, take it. Take you mkoba. Take it, take you mkoba vya na kubia. Aí quando eu me acudo com esse bichinho já, tá toa, malade, tá toa, vai, tá toa, ai, é na pisada na bunda, squeeze, a mãe do dia apanha de esquias cari, o único que eu vou te chamar de bombeiro. Ano moga pelo tumba mama gosa ini ini lagi ni pia pilato anjipa patan cheki cheki ame baki wan man baki wan man acha kam gajo do ala pitti sudom to ka me pitta me anda ini gajo ne pilato na pitti ya papa minute ni bonge na mambe acha upa bana penda kuniita. Chicha me, chicha ze.
Nini naduka? Eh? Nini vipi? Unaweza nifanyishe hivi? Nini zipi? Nini? I thought yetu ni watu wangu, my friend. Kanyaga hivi. Sipi unaweza kufanya hivi? Nafanya nini? Unaweza kufanya hivi? Jitoe, jitoe. Sipi, toka hapa. Sitaki mtenda. Vipi unaweza nifanye hivi? Nini unaniambia? Nini? Unaniambia nini? Unamsikiza? Unamsikiza? Na explain nini? Nini una explain nini? Unamsikiza nini? Take you. Msini mawapata off guard, mawapata connected. Unamsikiza? Unanisikiza nini vo? Unanisikiza? Toka toka take ria kamote. Wanafikiria kamote. Brother Abdani gani kwa hiyo mradi? Pelo mimi niko na wewe. Ndio kitu tunacheza wote. Walai. Leo mzee kifanye kuna nani kwanza? Kiwa. Ndio hiyo baba. Kiwa. Hai. Kama jamaa lete dope jele ndani kasi. Ndio tu ngoja bana. Alafu kapana sikiza ni kuwa mjinga. Ai, sadio na kile ndio stupid stupid. Shironi mdem gani sasa? Shironi kwa mtu wake walai. Kwa mtu wake ni mdem gani? Sisi ashako kinyama. Ndio tunataka fanya nini ndugu yangu? Na kama sisi gari ni baraka siku nyingine. Walai. Jamani wewe ngoja hapo ni maana. Kaika kaya. Hapa tamaa kijana wengine wadogo wanajaribu. Wala kunyia. Wala nataka ni muone. Bora ni sala. Wala tukakuwa tunao ipoa. Sika kwanza bangi kwanza. Watu wadogo tu wajua. Wapi jana na wewe wewe kweli wewe. Wewe ndio mwana nyango kutoka teke community ya Busta. Yaani yako kutoka teke. Sasa hapa juu. Wacha. Wale bana alipokuwa ni bana kupiga Busta na jeje. Hapo pale John na Jorada ni kwa. Usijaribu kunishika, acha na mimi. Facebook, Twitter, and some text. Na sasa huyu selfie jampua ni ipi ama yani tulipenda sasa is me and you. You get us one, my love. Shakisha rada. Wana wewe ni mdako nipenda, unapata kamba. Ai, sauda nchachia tu hivyo, sinaweza tu kumeendaje walai. Hey, voke skuzi ni sexy donkey mbaya. Welcome to the party, my G's na my bandit. My G's wako happy na ma miss wa kilami. Bila kuacha nyuma ni ma miss wa mtaani. My miss like the honey, my miss tafadhali. My dreams a kinati na ma dreams. So umesikia bana, chozi ya njaa, unajua hadi mama wako wangu alikameria yako. Wewe mwenyewe unakaa tunapiga tenzi yako. Kwani wewe ni wewe na huo? Sasa na mimi siko na wako ni mtu wako. Sasa dimzi na makosa. Sasa jo sara dani gani yenyewe? Ndio ile rudi.
Wanapenda kuniita Chicho Mzee. Dandora L-O-V-E, watu wangu hello VP. Na vikombe kadhaza hip-hop so ushindi hello victory. Studio ni LT, mtani 32, yani tatu mbili. Tatu mbili, mtu wangu tatu mbili. Na sihami sruka ruki katu mbili. Sija jichora sosi na tatu kwa mwili. Na kwa garbage niliokota hii talent. Kaipanguza nikaiosha nikaifunnel. Kwa TV na radio station zote nikaichannel. 32 ndo frequency, utanipata nasikiza na niko tuned frequently. Hiki kipaji kimelelewa na kukuzwa dandara. Dandara, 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 hey, hey. Kando ya utiaji na kono jambazi na kuitwa safara. Safara, safara, safara. Dandora, dandora, dandora. Domtana represent, domtana.